This is a very special moment for my hip hop crew. Locked in the game, battle for my title hood. Hullabaloo and how they do. I kick you on the dish pan, leave me you saying do do do. Yeah, na come through kishata, kwa hi beat kirasta, na hi flow ni pasta. Nani ni yo come through? Yeah. Inzimuluya bana beru, mbakilisha ngabaluya, mbuli njara kaibulaya, yani toa katara, bando bose bayanzi, yani kote mabirime, nyabando bazirime, merembe, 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 ingo. Yeah. Ni hip hop alisi na hip hop ni fisi na sisi mafisi atutaki makasisi jo mte ni mkare. Bring the beat. Yeah. Hey baraduli wa fiduli nyitu mbili mara mbili mufahamu mafahali hali yetu ya jabali. Yeah. Mziki ni karia na tuwezi kaikalia. Mziki ni karia.